Namjaboote, bwana Yesu asifiwe. Ningependa kumshukuru Mungu ndiye anayenipatia nafasi tena kuwashirikiana wachungaji wote pamoja na wandugu na wadada wote kanisa letu Kunduzi Mission hapa Tanzania. Kwa hiyo nitaendelea kufundisha na kuzungumza kuhusu maana ya hema patakatifu. Na mimi ninaitwa Noah Sean Ben. Mimi nafanya huduma hapa Tanzania, Arusha. Kwa hiyo Mungu akanibariki sana na akaniongoza maisha yangu kama mchungaji hata mpaka leo, hata wakati huu sasa hivi naongea kuhusu neno la Mungu. Kwa hiyo watu wote wabarikiwe katika neno la Mungu hili. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaendelea kuzungumza kuhusu maana ya hema patakatifu, vile vile nilivyowaeleza vitabu vya sheria, yaani kitabu cha Musa aliyesimamishwa na Mungu ili aweze kudhihirisha mapenzi yake yote, akamsimamisha Musa. Sana sana Musa ni alikuwa kiongozi wa Mungu kuwaongoza watu wa Israeli walioteswa, waliopata uchungu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo kutoka kitabu chake, yaani Mwanzo, kitabu cha Kutoka, hata Mambo ya Walawi, katika kitabu cha Hesabu mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ingawaje hatuwezi kumtafuta jina lake Yesu kwa hakika, hatuwezi kumwona sura yake na uso wake au ndani yake tamani kubaki ashigani, lakini kupitia kwa mfano au kupitia hadisi yake au kupitia chombo fulani maalum, Mungu anataka atufundishe kiburi cha Yesu Kristo. Sana sana katika hema patakatifu, hema ndani yake niliyofanya na mkono wa Musa, tunaweza kujifunza maana ya Yesu Kristo. Watu wengi wanasema kwamba kusoma Agano Jipya ni rahisi zaidi kuliko kusoma kitabu cha Agano la Kale. Hata watu wengi wakisoma kitabu cha Agano la Kale hawaelewi vizuri. Sana sana kitabu cha Kutoka maana ya hema patakatifu. Hata wachungaji, wanafunzi, watu wote watakaposoma kitabu cha Kutoka, sana sana hadithi ya hema patakatifu, wengi hawaelewi vizuri. Lakini wakitafakari zaidi au wakifundishwa na mafundisho haya, maana ya hema patakatifu, somo hili, naamini kwamba kina moza wenu mtaweza kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje hatuwezi kumwona kazi yake vizuri, na Yesu Kristo ndiye aliyefanya kazi, miujiza mingi na ishara kuu katika Agano Jipya, Yesu hakukuwepo katika Kutoka, kitabu cha Agano la Kale. Lakini Mungu amewahi kudhihirisha, alishawahi kudhihirisha tayari kazi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye atayekuwa mwanangu, mwokozi wa watu wote duniani. Yesu Kristo atakuza vile vile itavyosema kupitia nabii yake Mungu. Mungu alishawahi kudhihirisha mapenzi yake yote kupitia kitabu cha Agano la Kale. Kwa hiyo ingawaje hatuwezi kumwona kazi yake na jina lake Yesu hata neno moja fupi katika kitabu cha Kutoka, lakini kupitia hema patakatifu lililofanywa kupitia mkono wa Musa, tunaweza kumwona Yesu hakika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza maana ya hema patakatifu. Kwanza tukiangalia hema patakatifu nje, sio ndani. Kwa nje hakuna uzuri wa hema patakatifu, kama kawaida tu. Watu wa Israeli baada ya kutengeneza hema patakatifu vizuri, wanaangalia kama hema kawaida tu. Watu wasiofanya kazi pamoja na Musa wakiangalia nje tu, hiyo ni kumbe hema patakatifu. Hii hema patakatifu ni kama hema kawaida tu, nyumba kawaida tu, sio thamani kubwa sana. Watu wanaweza kuelewa, watu wanaweza kufikiria jambo hili. Ingawa huku hakuna chochote kizuri kwa nje sehemu ya ndani,
inaitwa patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Pametengenezwa na kufunikwa kwa dhahabu. Nje na undani tofauti kabisa. Nje ni inaonekana. Hema hili linaloonekana hema kawaida tu, lililofanya na mkono wa mwanadamu tu. Lakini tukiingia ndani, baada ya kupitia madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, alafu baada ya kupitia madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa, tunaweza kupitia birika. Baada ya kupitia birika, tunaweza kupaingia chumba cha kwanza, yaani mahali patakatifu. Baada ya kupaingia chumba cha kwanza, tunaweza kupitia mahali patakatifu, yaani chumba cha pili kabisa. Hapa sehemu ni muhimu kabisa. Hapa sehemu tu ndani yake tunaweza kukutana Mungu, yaani inaitwa mahali patakatifu kabisa. Hapa ndani tukipangia chumba cha kwanza na mpaka pili, tunaweza kuona chombo kizuri. Kwa hiyo tukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 38 mstari 24 imeandikwa, gharama za kujenga hema takatifu zili gharimu talanta 29 na shekeli 730 kama ikihesabiwa kwa uzito ni kilogramu 1000. Na maanisha kwa kukadiria ni bilioni zaidi ya 26 mpaka 30. Basi inabidi nisome kitabu hichi tena, kitabu cha Kutoka sura ya 38 mstari wa 24. Imeandikwa, dhahabu yote iliyotumiwa kwa ajili ya hiyo kazi, katika kazi hiyo yote ya mahali patakatifu, hiyo dhahabu ya matoleo ilikuwa ni talanta 29 na shekeli 730 kwa kadiri ya shekeli ya mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Gharama za kujenga hema takatifu ziligharimu talanta 29 na shekeli 730 kama ikihesabiwa kwa uzito ni kilogramu 1000. Namaanisha kwa ukadiria ni bilioni 13. Ni hela kubwa sana, hatuwezi kuhesabu vizuri. Lakini kwa nje ni haikuwa na uzuri, lakini sehemu ya ndani ni ya thamani sana, muhimu. Yesu ni sawa sawa. Watu wa Israeli baada ya kutengeneza hema patakatifu, wakiangalia, wakitazama nje ya hema patakatifu kama hema kawaida tu, nyumba kawaida tu. Lakini wakiingia chumba cha kwanza na chumba cha pili, yaani mahali patakatifu na papatakatifu, wanaweza kuona kama vitu vya kutengenezea. Chombo chochote kilichofanya na kilichofunikwa kwa dhahabu siku nyingi kabisa. Kwa hiyo Yesu pia sawa sawa. Yesu alipokuja duniani alidharauliwa na watu. Tukiangalia hadithi ya Waisraeli kwa sababu ya dhambi zao mbele ya Mungu, Mungu aliwaacha Waisraeli. Ijapokuwa Waisraeli walichaguliwa na Mungu kwa ajili ya mapenzi yake, kwa sababu ya dhambi za Waisraeli, Mungu akawaacha. Kwa hiyo walitawaliwa na nchi nyingine, walitawaliwa na watu wengine, walitawaliwa na watu wa taifa wengine. Walipoteza lugha yao, walipoteza utamaduni yao, walipoteza ardhi yao, nchi yao,
walipata uchungu kubwa. Lakini wakitafakari kuhusu agano la kale, Mungu alishawahi kudirisha mokozi kama Mesia ataikuza kwa ajili ya watu wa Israeli, lakini sio wa Israeli tu, watu wote kwa ajili ya dhambi zao. Yesu alitakiwa kufika kuja kwa ajili ya sisi. Watu wa Israeli walishawahi kusikiliza nabii ya Mungu, walishawahi kuhakikisha unabii ya Mungu kwamba Yesu atazaliwa kama mfalme wa wafalme, kama mwokozi wa Waisraeli. Yesu akazaliwa, lakini si kwamba akazaliwa ufalmeni Yerusalemu, kwamba akazaliwa Bethlehemu horini. Vile vile alivyozaliwa horini Bethlehemu, alikuwa maskini sana, hakupata hata chumba kimoja kuzaliwa wakati ule. Tangu alipozaliwa aliishi kama mtu kawaida tu, mtu kawaida tu, mtoto kawaida tu. Alifanya kazi kama fundi ya kawaida tu mpaka alipokuwa miaka 30, akaanza kufanya huduma, akaanza kudirisha kazi yake, akaanza kufanya miujiza mingi, ishara kuu. Watu wengi baada ya kumwona Yesu aliyefanya kazi, ishara kuu, miujiza nyingi, wakashtuka sana. Waliposikia neno lake ni liko ngumu kabisa kama neno la Mungu. Lakini wakitazamia sura yake na uso wake, mtu kawaida tu, haina uzuri, haina mrembo, kama mtu kawaida tu. Lakini waliposikia neno lake wakashangaa, wakashtuka sana. Kumbe neno lake ni liko na nguvu ya Mungu. Lakini waandishi Mafarisayo, kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya neno lake kali, kwa sababu ya makemeo yake, wakaanza kumchukia Yesu Kristo. Yesu alichukiwa na watu, alidharauliwa na watu, kwa sababu watu wote wanatazamia sura yake, nje ya sura yake tu. Wanaangalia, wanatazamia sura ya nje tu. Lakini Mungu anaona ndani. Hapa patakatifu, watu wa Israeli wakiangalia nje tu, haonekani thamani kubwa kiasi gani. Lakini wakipangia chumba cha kwanza na chumba cha pili, mwisho wataweza kujua thamani kubwa kiasi gani hapa patakatifu. Yesu anadharauliwa na watu wote duniani, lakini watu walioonja neno lake lolote toka Yesu moyoni mwake wakashtuka sana, wakashangaza sana, wakaanza kumshangilia Yesu, wakaanza kumsifa na kumtii Yesu Kristo neno lake. Kwa sababu gani? Yesu kwa nje ni mtu kawaida kama maskini, lakini tukisikia, tukishirikia na Yesu ndani yake, tukiingia ndani yake, kama dhahabu ziko nyingi, kama hema patakatifu, karama za kujenga hema patakatifu zilingarimu talanta 29 na sekeli 730 kama ikihesabiwa kwa uzito ni kilogramu 1000. Thamani kubwa kiasi gani? Na kwa kukadiria ni bilioni 13. Hatuwezi kuhesabu kwa kichwa chetu. Kama Yesu pia sawa sawa. Kwa nje ni haikuwa na uzuri, lakini sehemu ya ndani ya thamani sana muhimu, Yesu ni sawa sawa kabisa. Kwa hiyo naomba nisome kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 53. Kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa pili imeandikwa: maana alikuwa mbele zake kama mche mororo, na kama mzizi katika nchi kavu, yeye hana umbo wala uzuri,
na tumonapo hana ujuri hata tumtamani. Isaya, baada ya kumwona Yesu sura yake kulingana na unabii wa Mungu, akaandika kitabu cha Isaya. Akasema alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumonapo hana uzuri hata tumtamani. Kwa mfano, mchoraji akimchora uso wake Yesu kutokana na mawazo yake, atawezaje kuchora uso wa Yesu? Pengine atamchora Yesu uso wake kama mrembo kabisa, kama mfalme wa wafalme. Lakini Isaya alikuwa akaweza kumchora uso wa Yesu Kristo. Anasemaje? Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mfalme wa wafalme anaweza kudharauliwa na watu, kukataliwa na watu? Mfalme ambaye Waisraeli wanafikiria, mfalme ambaye Mungu anafikiria ni tofauti kabisa, kwa sababu mawazo yetu na mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa. Hea Patakatifu pia sawa sawa. Tukiangalia nje ya Hea Patakatifu, haina uzuri, haina thamani kubwa, lakini tukiingia ndani, tunaweza kuona chombo chochote kinachofanya ni kizuri kama gharama kubwa na thamani kubwa kiasi gani. Watu wasioingia ndani ya Hea Patakatifu na Hapa Patakatifu hawezi kujua thamani kubwa kiasi gani. Na pia sehemu pekee ambayo Mungu anaweza kukaa ndani yake, kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 imeandikwa, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Ili Mungu apate kukaa kati yao, akamwambia wanifanyie patakatifu. Kitabu cha Kutoka 18 mstari 13. Musa akawahukumu dhambi za watu toka asubuhi hadi jioni, tangu sheria ilipokuza walitambua dhambi zao. Unajua, Musa tangu alipokea sheria toka mlima Sinai, watu wa Israeli kabla ya hawajapata sheria, baada ya kupata sheria, maisha yao yalikuwa tofauti kabisa. Kwa sababu ya sheria zipo, Waisraeli wakaanza kutambua dhambi zao kubwa kiasi gani. Kwa hiyo baada ya kuhukumiwa kutokana na hukumu ya dhambi, kitabu cha Kutoka sura ya 18 nitasoma kwa hakika. Kitabu cha Kutoka 18 mstari wa 13 imeandikwa, nisoma kwa Kiswahili. Asubuhi yake Musa akaketi ili apishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kuzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Kwa nini? Tangu alipopokea sheria toka mlima Sinai, watu wa Israeli wakaanza kuhukumiwa kutokana na sheria ilizoandikwa. Kwa hiyo Musa akawahukumu dhambi za watu toka asubuhi hadi jioni, tangu sheria ilipokuja walitambua dhambi zao. Kwa sababu watu wa Israeli kabla ya hawajaona sheria na Torati hakutambua dhambi zao kubwa kiasi gani, uchafu kubwa kiasi gani. Lakini baada ya kuona sheria, kama kulingana na sheria na Torati, wakaanza kutambua dhambi kabisa, kwa sababu sheria nini? Kama kio cha kiroho. Kwa hiyo kitabu cha Warumi sura ya 5, nitasoma kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 13 imeandikwa, maana kabla sheria dhambi ilikuwamo,
ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Kabla ya sheria, dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Watu wa Israeli, kabla hawajapokea sheria, hakujua dhambi zao kubwa kiasi gani mbele ya Mungu, lakini baada ya kupokea sheria wakaanza kugundua dhambi zao kubwa kiasi gani, maovu yao, chafu yao kubwa kiasi gani. Kwa hiyo wakaanza kuhukumiwa. Inamaanisha Mungu hakuweza kukaa pamoja na watu wa Israeli, hakuweza kupata nafasi ya kukaa kati yao. Kwa hiyo Mungu akamwambia wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu pia sawasawa, hewa patakatifu ni kweli sehemu iliyotimizwa vigezo vyote ambavyo watu wanaweza kuwa familia na Mungu, kama Yesu Kristo ndiye aliyekuwa mpatanishi wetu. Sisi ni tulikuwa wenye dhambi, inamaanisha hatukuweza kusimama mbele ya Mungu kwa ujasiri kwa sababu ya dhambi. Kutokana na sheria na kutokana na Torati, sisi tulikuwa kuhukumiwa kabisa. Lakini tangu tulipomwamini Yesu Kristo, tunaweza kupata ujasiri wa kukutana Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye aliyekuwa mpatanishi wetu, yaani hewa patakatifu. Watu wa Israeli baada ya kupokea sheria wakaanza kuhukumiwa sana, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Mungu hakuweza kukaa pamoja na watu wa Israeli, lakini kupitia hewa patakatifu Mungu alikuwa akaweza kukaa pamoja na watu wa Israeli kupitia sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya mwenye dhambi. Akaweza kukaa pamoja na mwenye dhambi kupitia sadaka za kuteketeza, anaweza kusamehewa dhambi. Namaanisha Yesu Kristo ni sawasawa. Hewa patakatifu inawakilisha Yesu Kristo ndiye mpatanishi wetu. Mwishowe Mungu akaacha hema takatifu kwa kuendelea dhambi za Waisraeli ambao waliingia Kanaani. Kwa hiyo akaacha hema ya Shilo kwa hema aliyoiweka kati yao. Kitabu cha Zaburi 79 mstari 60. Namaanisha hema lililofanywa na kwa mkono wa Musa ni limesha bomolewa tayari. Ingawa Sulemani alijenga tena hekalu kwa ajili ya Mungu, lakini dhambi zilifanya hekalu likabomolewa tena kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hakuna hekalu, hakuna hema patakatifu, lakini sasa tunaweza kuwa na ushirika kupitia Yesu Kristo, ambaye ni hekalu lisiloonekana, sio kwa hekalu linaloonekana, sehemu isiyoonekana ambayo Mungu anakaa ni hema itwayo Yesu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna hekalu linaloonekana kwa mtazamo wetu, lakini hekalu lingine lisiloonekana kwa mtazamo wetu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu akasema kitabu cha Yohana, nitasoma kitabu cha Yohana sura ya pili alafu nitamalizia. Yohana mtakatifu sura ya pili mstari wa 19 hadi mstari 21 nitasoma. Imeandikwa sawa, 19. Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu litalisimamishwa. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili nami katika siku tatu litalisimamishwa. Wakati ule Wayahudi hakuelewa neno la Yesu Kristo. Kwa hiyo wakasema, hekalu hili lilijengwa katika muda wa miaka ngapi?
46. Nawe utalisimamisha katika siku tatu, haileti maana. Kusimamisha, kujenga tena, kurudisha kila kitu katika siku tatu inawezekana? Haitawezekana. Namaanisha haileti maana. Kwa sababu Yesu ni hakukuwa fundi wa kujenga nyumba kabisa. Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu lisiloonekana kwa mtazamo wetu, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo kupitia maana ya patakatifu katika kitabu cha Kutoka, tunaweza kumuona sura yake hata ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila neno lolote linaloandikwa katika maana ya patakatifu ni linawakilisha Yesu Kristo. Kwa hiyo tungependa kumsifa kwa jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kunisikiliza kwa makini. Tutakutana kipindi kingine.